alikuwa azimi mpira hapigi pasi. Na mpira kama uzimia upigi pasi hawezi kuwa mchezaji. Nyuma nikaja kujua kama yani alikuwa na problem kichwani, walimwambia kama sio alimroga sio nini. Nikamwambia achana na hiyo, wewe cheza mpira. Wameniambia kama ulitoka Ghana huko mchezaji mzuri, kwa nini unaacha hii yani? Akafanya mazoezi siku ya kwanza, nafanya mazoezi mazuri, nilimuita nikamwambia huko mchezaji yani leo ndio mara kwanza mimi nakuona tangu nifike simu nafanya mazoezi mazuri. Unasikii? Jana nimesema huko mchezaji, leo ndio moyoni umenionyesha, lakini mchezaji kwani mchezaji uwanjani? Unasikii? Kwa nini mtu anafanya bidii? Kwangu mimi ni naheshimu jina la mtu na kazi yake. Jina bila kazi ndio maana mpira wa Afrika unakufa. Fulani kama kufa mazoezi, kama haperform kiwanja huwezi kumweka. Afadhali uweke ule mtu mwenye iko na percent ya 50, lakini unajua kama huyo atajitolea na iko sawa kucheza. Sawa? Ame yuko vizuri, kwa nini usimpe chance ya kucheza? Wote mimi Simba kama ningaliki hapa ana perform vizuri, lazima nimpe chance ya kucheza. Kwanza acha niwaambie kitu. Nilikwambia kama kwangu performance jina. Kawaida ningemweka Lodi. Watu wanasema sana mrundi wa kwetu, si ndio? Hata niwafikishe. Mrundi wa kwetu, lakini hakuna undugu kama kwa kazi inaharibika. Nitakuwa siko namsaidia. Niko namfani, namrudisha chini. Mimi nimemwambia hautacheza kwa sababu haujawa sawa. Na nitajitolea nifanye kila kitu, mazoezi kila kitu mpaka yani uwe unani kustadia kucheza. Juu hauwezi kuingia pale juu kwa fulani. Hautasaidia kitu. Hapa nimekuja kazini na wewe fanya kazi yako na mimi niko hapa kukusaidia. Oku alikuja. Pele alikuwa alikuwa anafanya mazoezi. Niliwaambia kwamba binadamu anafanya makosa. Nakuja pale naomba samahani, lakini pia alikuwa anafanya mazoezi. Unasikii? Nimeikali nimemwambia aliomba msamaha. Nikamwambia kama alikuwa anafanya mazoezi na nikamwambia nikamwambia hii ni chance yako. Unasikii? Kwa sababu gani? Ni sababu juu Lodi haiko vizuri. Na nisikie vizuri. Ndio maana nikamweka. Mungu amesaidia kile chenye ameniahidi amenifanya. Bila makosa ujifunzi hiyo first. Secondly, ujue timu kubwa, kocha mkubwa. Hautaenda mapinduzi, hii ni point. Chance moja ya Simba ingaliki nayo. Ndio maana one mistake unapata shida. Na ni Tanzania nzima, si unajua tena. Kwanza mimi namkaribisha. Maishani mwangu mimi siwagi na beef na mtu. Sina shida na mtu. Kile nitamwambia nitampa report timu ni hivi ni hivi nilikuta hivi kila kitu nitamweleza. Kama atachange yeye ndio chief. Kama ataamua tuende pamoja kwa nilikuwa nafanya, mimi niko tayari nitamsupport kila kitu. Sawa. Big man, after the 4-0 defeat against Simba, I know Simba is a great team and we have respect them, but I think we have from the beginning to show too much respect. And we have made some mistakes, and yeah, that is what we have to correct, particularly in defense and in midfield. And as you make mistakes, then a team like Simba, they punish you, and that is what has happened today. But I have to congratulate my colleague, of course, with the victory. It is football. I had expected a bit more from our team, but it was not our day today, unfortunately. We have to work hard, look at our mistakes and fight back. Coach, now the word is to you. Thank you very much. I'm very happy with the team that we're playing. I'm very happy with the game. Mpira bila makosa huwezi kufungana. Kama vile amesema, makosa ndio yanafanya mtu afunge makosa. Amefanya makosa, sisi tumetumia makosa yao kuweka magoli. Namshukuru Mungu sana kwa na lazima sana hii point. Kuona watu wenye huko nyuma yetu wamefanya mistake. Kaambia vijana lazima tusifanye mistake. Hii ndio chance Mungu anatupa. Tumaliza mapinduzi, tuko vibaya. Watu wanaongea mengi, mfumo sio kitu gani, nikamwambia kila kitu kina time. Leo Mungu amejibu. Sina mengi nayo. Niliwaambia kama wakati tunaleta mfumo mpya, kwanza mazoezi. Tuko tushatulia, hatukukawia kuzoea, lakini ilikuwa inabakia utaratibu wa pale mbele kutulia. Na watu wenyewe basi wanafika mbele ya goli. Alafu kitu kingine walijua tu ni Boko tu. Kumbe Boko yuko, lakini wengine tunawapa wengine maelekezo. Ndio maana umeona leo nimechelesha kichuya mbele, mtu mwanaweza katulia.
Mungu akasaidia tulipanga kakuwa sawa. Hiyo unaweza kupanga hivyo kesho inakata. Unasikia? Nashukuru Mungu kuona mamoja yenye mtu alikuwa amepangilia kuwa yanakuwa Mungu yanatokea. Hiyo ni nashukuru Mungu sana. We got the goal against you. That was, I think that was the biggest knock we got. If you, after 3 minutes you come 1-0 down against Simba, then they got the inspiration and they come and they come. And then they make a second mistake in defense. One line defending and in my opinion the second goal was offside, but it has happened and that is football too. Did the result have any impact to the title race? Now listen, I have never spoken about the title. You dreamed from it. But I have never openly spoken about that. Look, we have a good team and we wanted to challenge all the top teams. And today, we couldn't. We were not aggressive enough. Second balls were for Simba. And if you are not pushing fast for the second balls too, then you see and you lose the duels. Then you are in principe too late with the second pass too. Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa. Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Nilidhani mimi ndo mjanja. Kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.